Mheshimiwa Seneta amesema mimi nimeenda Laikipia, nimeenda Nandi, tumeenda Embu, nimekuwa Bungoma. Niko katika committee ya agriculture. Mheshimiwa Speaker, yale niliona na macho na kusikia kutoka kwa wakulima, Mungu hawachi waja wake. Na kilio cha mwenye haki Mungu ukisikiza. Na mimi naomba Mungu aliye hai, kama kuna watu karibu na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na kule bunge tunakofanya kazi, kama kuna yeyote amehusika kuleta mbolea gushi, naomba Mheshimiwa Rais anawe mikono kama Pilato, awaachilie watu waende nyumbani. Kweli si kweli? Huwezi leta kokoto, mchanga, kinyezi cha punda na mkojo wa mbuzi kuuzia watu wa Kenya. Haiwezekani. Mheshimiwa Speaker, your third in command, tell the president, tenda wema, nenda zako. Jambo la pili, Mheshimiwa Speaker, nimeona watu wangu hapa wamesema siku za ukabila zimekwisha. I agree with that. Every government appointee atumikie wa Kenya wote pasipo ubaguzi wowote. Kwa sababu hujui mtoto wako huyo atolewa wapi miaka 20 inayokuja. Hujui mtoto ambaye ametoka Bungoma atolewa wapi kwa uko upi hapa Nyandarua. And that is why, Mheshimiwa Speaker, I want to request. Nimeona appointments za Ministry of Education na hazijanifurahisha hata kidogo. Because in this country we have over 47 tribes. Watu wamesoma na Mungu anawapenda wote. Those communities must reflect in the appointments in the Republic of Kenya. Haiwezekani kuwa ni watu wachache peke yake wako kila mahali na wengine wanakula kwa macho na kusaga meno. Mimi najua kusaga meno ni jehanamu peke yake. Lakini kama iko Kenya, Mheshimiwa Speaker, ambia Mr. President, unapozuru wengine usinipite. Bwana asifiwe sana. Sitaki kupita hapa, watu wangu mimi nawapenda sana. Mimi ni yule Yohana Mbatizaji, nimekuja kujionea kwa macho na ninawangoja huko Bungoma. Nitakaribisha watu wote ambao wako hapa. Because united we stand, divided we fall. Asante sana.